Ndugu zangu, bima ya afya kama ilivyozungumzwa hapa. Vimezungumzwa vituo vya afya. Zimezungumzwa zahanati. Zimezungumzwa hospitali. Lakini wakati hayo yakifanyika, ikiwa zile huduma zitakuwa zimesogezwa kwetu na hatuzimudu, tutakuwa hatuitendei haki serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye watu wa Itagano mko hapa. Sasa mna kituo cha afya kule. Naona na diwani kasimama kuashiria kweli kweli wapo. Lakini wapo watu wa Iela karibu kabisa hapa, kituo cha afya kimejengwa. Yanapofanyika haya yote, lazima watu waweze kupata ile huduma. Na ili waweze, naona diwani wa Nzovu ananiangalia kwamba mbona unataja Nzovu? Nataja kwa mifano kwa sababu maeneo mengi yameshatajwa. Lakini pale Nzovu kituo cha afya kipo na zahanati imejengwa mtaa wa Ndanyela. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita inafanya kazi nzuri sana ya kuboresha miundombinu ya afya. Na katika utekelezaji huo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunaendelea kuwasaidia wananchi ili waende sasa wakapate huduma bora katika vituo hivi vya afya, katika zahanati hizi zinazojengwa, katika hospitali yetu ya wilaya. Si mnafahamu jamani, sasa hivi tuna hospitali yetu ya wilaya iko Igawilo. Zamani hatukuwa nayo, pesa nyingi zimekuja pale ili Mbeya mjini tuwe na hospitali ya wilaya. Lakini Mbeya mjini pia tumebahatika, hospitali ya mkoa iko, hospitali ya rufaa ya mkoa iko hapa Mbeya mjini. Meta ile hospitali ya rufaa ya kanda kwa upande wa wanawake iko hapa Mbeya mjini. Hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo tumebahatika. Sasa tunapoyafanya haya ni ili kuhakikisha ile miundombinu ambayo serikali imetuletea wana Mbeya mjini iweze kutumika na sisi tupate huduma. Sasa ili tuweze kupata ile huduma, lazima tuwe na bima ya afya. Sasa bima ya afya hii inayotolewa, kweli watu 3,000 ni wengi. Lakini hapa Mbeya mjini tuko wengi. Na sio tu wengi, tuko wengi tusio na uwezo. Na hata tukio hili la leo sawa ni kubwa, lakini halijawafikia watu wote. Kwa muktadha huo, tunatamani mpango ambao serikali inao wa kuhakikisha kila mtu ana bima. Sisi wana Mbeya mjini ambao tunao uwezo wa kuchangia bima, tunao uwezo wa kununua bima, tuanze kujifunza katika haya yanayotokea, kwa sababu linakuja, liko huko jikoni linapikwa. Kila mmoja atapaswa kuwa na bima. Na sisi kama taasisi tutaendelea kuwawezesha wale ambao hawana uwezo.